Karibu sana kwenye Wasika. Asante sana. Labda ungependa sana kwanza kufahamu jina lako, unaitwa nani? Mimi naitwa Sadok Lucas, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Muhimbili. Okay, leo tunazungumza kuhusu changamoto ya matumizi ya mtandao hasa wa Google kutafuta suluhisho la kimatibabu. Ukiwa kama mtaalamu masuala ya kitabibu, kuna faida zipi na hasara zipi ambazo mtumiaji anaweza kukutana nazo katika kutumia mtandao kutafuta suluhisho la kimatibabu? Kwanza ni kweli kabisa kwamba kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, watu wanapopata matatizo mbalimbali hutumia Google kutafuta suluhisho la matatizo yao. Sasa tunapozungumzia katika upande wa kiafya, kuna faida za kutumia Google na kuna hasara za kutumia Google. Tanza na faida za kutumia Google katika kutafuta suluhisho la matatizo ya kiafya. Faida ya kwanza ni kwamba mtumiaji wa Google mtu akipata shida anakuwa na taarifa zile za awali kuhusu ugonjwa wake, shida yake kwamba anaumwa nini na njia zipi zilizopo za matibabu ambazo anaweza akazipata. Faida ya pili ni kwamba anapata angalau mwanga wa maswali gani akamuuliza daktari, kwamba akienda kwa daktari awe na pointi zipi ili aweze kuondoa ile dukuduku lake ambalo alikuwa nalo kuhusu tatizo lake la kiafya. Faida nyingine ambayo anaweza kuipata ni kwamba anaweza kukazia zile taarifa za msingi ambazo ameambiwa na daktari endapo atakuwa amesahau. Kwa mfano, anaweza kaambiwa dawa hii tumia mara mbili, yeye amefika nyumbani amesahau atumieje. Kwa hiyo kwa kutumia Google anaweza akaingia akajua kwamba hii tunatumia mara mbili, kwa hiyo ikamuendelea ile dukuduku lake. Faida ya tatu ni kwamba kuna baadhi ya website ambazo zipo ambazo mtumiaji anaweza akaingia akaweka tatizo lake pale, akapata mawazo ya watu mbalimbali jinsi gani walihandle hilo tatizo. Hii itampunguzia kuwa na wasiwasi na uoga, ikamwekea ile psychological stability kuhusiana na tatizo lake analokumbana nalo kiafya. Mbali na faida hizi ambazo mtumiaji anaweza kuzipata, lakini pia upande wa pili kunaweza kuwa na changamoto au hasara ambazo mtumiaji wa mtandao wa Google anaweza kuzipata anapokuwa anatafuta suluhisho la kimatibabu. Labda kwa upande wa hasara, ni hasara zipi ambazo mtumiaji anaweza kuzipata kwa kutumia mtandao kutafuta taarifa? Kwanza ifahamike kwamba taarifa ambazo zote zipo katika mitandao ni sio kwamba taarifa zote ni sahihi, kwamba kuna baadhi ya watu wameweka taarifa pale kwenye mitandao kwa faida zao wenyewe au kutokana na biashara zao. Kwa mtumiaji anapoingia anaweza kukutana na taarifa ambazo sio taarifa sahihi. Tunasema kitaalamu kwamba zinakosa credibility, na maana kwamba hazijaandikwa na mtu ambaye ana ujuzi au ana ufahamu wa mambo hayo ya kiafya. Changamoto nyingine ambayo mtumiaji anaweza kuipata ni kwamba kwenye Google utakutana na taarifa nyingi sana, na zingine zinaweza zikakuchanganya na hata kukuharibu kisaikolojia, kwa sababu sio kila taarifa ambazo zimeandikwa Google zimeandikwa na wataalamu wa afya. Kuna baadhi ya watu wengine wameandika taarifa zao labda kutokana na biashara yao, na kuta wameweka maelezo ya kiafya afu chini kumbe kuna biashara wanaifanya. Kwa hiyo maelezo yao yale yatakuwa ni kuvutia ile biashara yao. Kwa hiyo ni changamoto kwamba mtumiaji unaweza kuwa na changamoto lakini ukaingia ukapata taarifa ambazo sio sahihi. Changamoto ya pili ya kutumia Google ni kwamba kwenye Google kuna maelezo mengi sana. Hata wewe ukigoogle hapa kwamba utakufa lini, wanaweza akakwambia japokuwa sio ukweli. Kwao utaweka dalili zako pale, watakuletea magonjwa mengi kiasi kwamba wewe kuchambua kwamba kujua kwamba wewe ni lipi sasa ambalo linakuhusu wewe itakuwa vigumu. Mfano, ukiandika una dalili kichwa kuuma, homa pamoja na kupungua uzito, watakuletea vitu vingi sana kuanzia kansa ya ubongo, malaria, vingine ni tension tu. Kwa utashindwa kujua kwamba hasa wewe shida yako ni nini kati ya hivi ambavyo umeletewa. Changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana ambayo hasa inaathiri wengi ni changamoto ya kisaikolojia ambayo watu wanaipata baada ya kuwa wamepata taarifa zile ambazo wakati mwingine sio sahihi. Mfano, mtu labda una historia katika muda mchache uliopita uliwahi kujichoma labda na kitu chenye ncha kali au ulifanya ngono ambayo sio salama, afu wakati huo ikatokea ni msimu wa mafua, na umeingia pale umegoogle kwamba moja ya dalili za awali za ukimwi labda ni mafua, homa za mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa imekuletea ile wasiwasi. Sasa ile wasiwasi inaweza kukupelekea hata kukonda ukapungua uzito, na ukienda tena kupungua uzito ni moja ya dalili za kwa ikakuletea changamoto kama hizo, kaishi kwenye msongo wa mawazo, ikakupelekea kupata tatizo ambalo kiafya linaitwa kwamba illness anxiety disorder. Yani unapata kuweweseka kwamba una ugonjwa mkubwa ambao kimsingi hauna. Unadhani sasa watumiaji wa mtandao wakati kutafuta hizi taarifa wanapaswa kuzingatia vitu gani, hasa ushauri wako kama mtaalamu katika swala hili? Kwangu mimi nawashauri kwamba wasitumie taarifa zile za wanazozipata Google moja kwa moja na kuziamini na kupuuzia ile nafasi ya pili ya kwenda kuonana na daktari.